Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Prophetess Edith Bernardi, naongoza huduma ya Cornerstone Ministry ambayo imewekwa maalum na Mungu kwa ajili ya kuokoa, kurejesha na uponyaji. Kwa watu wote bila kujali dhehebu lako, bali umjue Mungu afanyike kuwa halisia kwako. Ninakaribisha tena katika kipindi hichi chetu kingine na kwenye somo letu jingine jipya. Ninapenda kukaribisha tena. Kabla hatuja kwenda kujifunza neno, leta tukuvikabidhishe vyombo vyetu tunavyokwenda kuvisikilizia. Jambo la kwanza tutakwenda kumkaribisha Roho wa Bwana na kuvitakasa vyombo vyote tunavyokwenda kuvisikilizia. Aya, twende tukaombe, tukaviombe vyombo vyetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, tunakwenda kuvitakasa vyombo vyetu vyote tunavyokwenda kuvisikilizia. Natakasa simu tunazokwenda kusikilizia, natakasa tablet ambazo tunazisikilizia, natakasa TV zote tunazokwenda kuzisikilizia. Baba, tunasema asante na tunatakasa mioyo yetu, maana mioyo yetu ndiyo sehemu ya kuweza kuwekea neno lako. Tunatakasa akili zetu, tunatakasa ufahamu wetu, tunakwenda tunaomba Baba ukatu neno linapokwenda kuja likatufungue akili, likafungue ufahamu, likafungue kila masikio yetu ya rohoni na masikio yetu ya damu na nyama, na mioyo yetu ikaweze kupokea neno. Katika jina la Yesu Kristo tunasema asante. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha mahali hapa tunapokwenda kulisoma neno. Ukawe kiongozi wa kwenye neno, ukakitumie kinywa cha mtumwa wako. Kila neno linalozotoka likasikilizwe na likaeleweke na likafungue, maana hii ni ile sehemu ya uponyaji, ufunguaji na kuokoa. Maana kila kilichopotea kitaokolewa. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Baba, ninasema asante, ninakukaribisha tena Roho Bwana mahali hapa. Amina. Kama nilivyosema, leo tunamshukuru Mungu kwamba ametupa kipindi kingine cha kuweza kujifunza neno. Utakapoenda kusikia sauti hii, mkaribishe jirani, mkaribishe dada, share na dada, share na rafiki, ambaye sio kwamba lazima useme ili neno litamfaa fulani, kwa sababu kila neno linapotoka linaweza likawa ni akiba katika maisha yako. Linaweza lisiwe sasa hivi usilielewe, lakini katika siku zinazokuja ukalielewa. Leo nitakwenda kufundisha hili neno kidogo lilikuja muda, linaitwa nani ni baba yako. Kichwa cha somo kinasema nani ni baba yako. Watu wengi tunaweza kusema kila mtu ana baba. Hakuna mtu aliyetokea tu akaanguka, hapana. Kila mtu ana baba. Na nitakwenda kutoa maana ya baba, yaani ili tuweze kuelewana zaidi. Nimekuja nikalitafuta neno linalosema baba. Nasema maana kichwa cha somo kinasema nani ni baba yako. Maana ya neno baba, maana yake ni baba ni neno lenye maana nyingi. Mungu ndiye baba na muumba mkuu, chanzo cha uzima na upendo, anayejali uumbaji wake. Kuwa mwanadamu, baba ni kichwa cha familia, ambaye ni kiongozi wa kiroho, mtoa huduma na mlinzi wa watoto wake. Neno hilo pia hutumika kwa upana zaidi kurejelea mababu, wazee au viongozi na wale waliounda na kuanzisha kitu. Kwa sababu kama wale walioanzisha labda familia, kwa sababu watu wengi tumejikuta tuko kwenye hizo familia. Kuna mwingine unaweza kusema mimi sina familia, lakini hakuna sehemu ulipoanzia tu, hapana. Kuna mtu Mungu alimweka, lakini labda alitangulia mbele za haki, mara labda ulikuwa humjui. Sasa leo tunakwenda, ni somo ambalo sikulielewa, na somo limekuwa ni gumu kidogo. Kila nikitaka kuja kulitoa kulifundisha
lina vikwazo viko ni vingi, lakini linaweza likawa ni neno la mtu mmoja. Maana neno lake linasema katika kitabu cha Yohana kwamba Mungu aliacha mchunga aliacha kondoo 99 akamfuata mmoja. So katika hili somo linaweza likawa sio la watu wengi, likawa la mtu mmoja. Maana sijaelewa kwa nini hili somo lilikuwa kidogo ni gumu, kila nikitaka kulifanya linaleta, yani ni changamoto zimekuwa ni nyingi sana. Sasa tutakwenda kusoma kwanza kitabu cha Mathayo. Katika kitabu cha Mathayo Mungu anatuonyesha huo ni uzao, ni ukoo wa Yesu Kristo. Maana kama nilivyotoa mfano. Sasa tutakwenda kutusoma kitabu cha Mathayo, Mathayo 1, yani sura ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka kitabu cha Mathayo mstari wa kwanza mpaka wa 18. Utakapoishia ndio utakaposikia. Mathayo inasema hivi, nitasoma katika jina la Yesu. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alizaa Isaka, akazaa Yakobo, Yakobo akazaa Yuda na ndugu zake. Yuda akazaa Perezi na Zera kwa Tamari. Perezi akazaa Asromu, Asromu akazaa Aramu. Aramu akazaa Aminadabu, Aminadabu akazaa Nashoni, Nashoni akazaa Solomoni. Solomoni akazaa Boazi kwa Rahabu. Boazi akazaa Obedi kwa Ruth. Obedi akazaa Yese. Yese akazaa mfalme Daudi. Sulemani akazaa Rehobomu. Rehobomu akazaa Abia. Abia akazaa Hasa. Asa akazaa Yoshafati. Yoshafati akazaa Yoramu. Yoramu akazaa Uzia. Uzia akazaa Yothamu. Yothamu akazaa Ahazari. Ahazi akazaa Ezekia. Ezekia akazaa Manase. Manase akazaa Amoni. Amoni akazaa Yosia. Mstari wa 11. Yosia akazaa Yekonia na ndugu zake wakati ule uhamisho wa Babeli. Mstari wa 12. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yenokia akazaa Shealtieli. Shealtieli akazaa Zerubabeli. Zerubabeli akazaa Abihudi. Abihudi akazaa Eliakimu. Eliakimu akazaa Azori wa 14. Azori akazaa Sadoki. Sadoki akazaa Akimu. Akimu akazaa Eliudi 15. Eliudi akazaa Elizali. Elizali akazaa Matani. Matani akazaa Yakobo. Tunaenda 16. Yakobo akazaa Yusufu mumewe Mariamu, aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. 17. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu ule uhamisho wa Babeli ni Kristo ni vizazi 14. Hapo inaonyesha mpaka hapo 17. Kuzaliwa 18 sasa ndio tunapomalizia. 18 akazaliwa Kristo. Kulikuwa hivi, Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumemalizia kuanzia Mathayo 1 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Katika kila unaposoma Biblia, unaposoma ukaona majina, Mungu ameweka majina, hujue Mungu ana kitu ambacho kimewekwa hapo ili uweze kukisoma. Kwa sababu unauona ukoo uliotokea alipotokea Yesu. Yesu alikuja kutokea kwenye kizazi cha 14.
Tunakwenda kusoma tena, kama anavyosema, napenda sana kwamba kwanza kusoma neno. Ukianza kulisoma neno, ukianza kulisikiliza, kwa sababu Mungu hujifunua kutokana kwenye neno lake. Mimi naweza nikawa nimesoma ukanielewa kwanza kwa hilo, lakini unapokwenda na Mungu atakapokufungua akili zaidi, utaanza kuelewa kwamba okay, huu ndio ukoo wa Yesu wote uliotoka, kwa sababu kila mtu mwanadamu aliyekuwepo katika hii dunia ana ukoo, ana jamii aliyotokea. Hakuna mwanadamu tu alianguka, hapana. Na kama alianguka ni viumbe labda vile Mungu ambavyo anavitumia ambavyo havina ndugu. Lakini katika hii dunia wote tumeletwa, kuna mwanadamu ametokea. Sasa tunakwenda kusoma pia katika kitabu cha Yohana. Tunakwenda kusoma tena katika kitabu kingine cha Yohana ambaye ni John 14 mstari wa 8 mpaka 16. Neno linasema hivi, nitasoma katika jina la Yesu. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Filipo anasema, mstari wa 9, Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Yesu anamuuliza Filipo. Mstari wa 10, usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mstari wa 11, mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? La, amsadiki hivyo? Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Tunamwona hapa Yesu akiwa anasema kwamba, kwa sababu Filipo alimuuliza kwamba Baba, tutamjuaje Baba? Yesu akasema kwamba utajuaje kwamba utamuonaje Baba yangu wakati unaniona mimi mwenyewe? Ukiangalia zaidi katika mstari wa 7, angalia, anasema katika mstari hiyo Yohana 14 mstari wa 7, anasema kama mngalijua mimi, mngalimjua na Baba, tangu sasa mtajua tena mmemuona. Kwa sababu kwamba ukimuona yeye Yesu, umemuona Baba yake, Baba wa mbinguni. Kwa sababu yeye alikuja kwa mfano wa mwanadamu, ili kwamba awezi kupitia yale tunayoyapitia, na kwamba tunapoomba kwa Baba, na Baba naye atafanya nini? Atatusikia. Kwa hiyo tunaona kwamba hilo, kama ninavyosema, kichwa cha neno kinasema nani ni baba yako. Tumeona nimepitisha katika ukoo wa Yesu. Nimepitisha katika ukoo wa Yesu kwa sababu ulikuwa unaonyesha kwamba Yesu alipotokea, alipozaliwa mpaka kwa sababu Yesu alizaliwa kwenye kizazi cha 14. Kama sisi wanadamu lazima tujue wapi baba zetu tulipotokea. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi kwa hizi nchi za kwetu, za nchi zilizoendelea, mwanamke ana nguvu sana. Wanasema kwamba mtoto ni wa mama, lakini mtoto sio wa mama, mtoto ni wa baba. Kwa sababu baba alikuwa ni mbegu na mama ni shamba. Na kama baba ni mbegu na mama ni shamba, yoyote yale mtoto wewe unayoyapitia, tabia zile unazozipitia ni zile tabia za babako. Kwa sababu ile ndio tabia, na hata kama matatizo unayoyapitia sasa hivi ni yale tabia za nani? Za babako.
kwa sababu ile ndio DNA hiyo, ndio anasema nini, kile ndio kitambulisho chako, kwamba kinacho wewe ulivyo. Unaweza, ndio maana Yesu anaposema kwamba tulipookoka lazima kwamba Mungu anasema yeye ni mzabibu na sisi ni mashamba na yeye ni mzabibu, na kwamba kila tawi lisilokuwa, yani kila every vineyard ambayo haizai lazima ifanye nini, iwe pruned. Inamaanisha kwamba kuna zile tabia ambazo tulizotoka sisi kwenye wale baba zetu wa asili, ambayo tumetoka kwenye ukoo, yani unaweza kusema kwenye ukoo uliotokea, ambao ukoo wa babako. Ukiangalia lazima uanze kuchunguza wewe tabia za kwenu, kwa sababu tabia za kwako hazifanani na zile tabia Mungu ambazo alizokuletea duniani. Mungu hakukosea kukuleta kwenye huo ukoo, lakini kwamba kwa sababu wewe kama umeanza kumjua Mungu, zile tabia zingine lazima uanze kujitenga nazo, uanze kuzijitenga nazo. Sio kwamba uzikatae, kwamba kama Yesu alivyowaambia kwamba mimi sio wa duniani, mimi ni wa mbinguni. Yes, ndio niko duniani, lakini mimi ni wa mbinguni. Na wewe kwamba wewe umesema kwamba sasa hivi mimi nimeokoka, zile tabia za kwetu, Mungu naomba uanze kuniosha na kuanza kunitakasa. Na utazijuaje zile tabia za kwenu? Lazima uanze kujijua, kuangalia ule ukoo uliotoka. Kwa mfano, mimi nimetoka kwenye ukoo, nimetoka kwenye ukoo wa machifu. Sasa katika ule ukoo wa machifu, kwa sababu kuna zile tabia ambazo ziko bado ndani yangu, kama nisipozikataa ni sawasawa ni mavitu ni viwili vitakuwa vinanisumbua. Kwa sababu kumbuka, machifu walikuwa wana mila zao, wana tabia zao, wana kazi zao. Leo hii mimi nimemkubali Yesu Kristo, nimeamua sasa kwamba kusema kwamba mimi nimempokea Yesu Kristo, kila kitu kiko salama. Hapana, kiko salama. Kwa nini? Kwa sababu wale walideclare tayari kwamba hii familia itakuwa inaabudu machifu, itakuwa inaabudu miungu yetu, itakuwa asili yangu haitotoka. Lakini kwa sababu kama nimempokea Yesu Kristo, na lazima, kwa sababu kumbuka neno la Bwana linasema katika kitabu katika kitabu cha Judges kinakuwa nini? Waamuzi. Tunaona katika kitabu cha Waamuzi. Sasa katika kitabu cha Waamuzi, Gideoni anatokewa na malaika. Kwenye mstari ukianza kusoma Waamuzi 6 yote, hicho mara nyingi ndio kitakupa zaidi kuwewe utaangalia kwa nini mengine yanayokupata katika familia yako. Gideoni anaambiwa na malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni alikuwa katika Afro. Alikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri mwanae wa Gideoni. Alikuwa imagine Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kufanya machoni pa Wamidiani, kwa sababu kila siku Wamidiani walikuwa nakula vitu vya Wanaisraeli. Malaika Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, shujaa. Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yanatupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu tuliohadithiwa baba zetu wakisema, je, asiye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Wamidiani. Je, si mimi niliye kutuma? Malaika anamuelezea Gideoni, lakini Gideoni, kumbuka Mungu anamuona Gideoni ni shujaa, lakini Gideoni kwa sababu ya yale mazingira na kila kitu anavyopitia, anaona kwamba huyu Mungu tulihadisiwa na baba zetu, huyu Mungu yuko wapi? Wamidiani kila siku wanatulia vitu vyetu. Mungu akamwambia, pana, mimi ninachokuona wewe, nenda kawaokoe wenzako wana wa Israeli. Inakuonyesha tu sio Gideoni, hata wewe ni Gideoni wa nyumbani kwenu. Mungu kukuokoa wewe ni ana sababu yake.
Kwa nini? Ndio maana nakuuliza nani ni baba yako? Kwa sababu baba yako kule kwao walikuwa wanaabudu miungu. Kule kwao walikuwa ndio wana Mungu, lakini sio kwamba yule Mungu, labda Mungu wao alikuwa ni jiwe, Mungu wao alikuwa ni miti, Mungu wao alikuwa ni ng'ombe, Mungu wao alikuwa ni mtu, labda yani vitu walivyokuwa na viabudu ni vya tofauti, vya asili. Watu mwingine atakwambia watu kwa sababu siku hizi mmemleta Mungu wa kigeni, mnaona vitu vya asili ni vibaya. Ukataliwi. Kama unaona vitu vya asili ni visawa kuviabudu, ni sawa, ukataliwi. Lakini katika neno lake Bwana anasemaje? Hakuna, uwezi kuabudu miungu miwili, lazima umchague mmoja. Uwezi kusema utaabudu, kwamba watu wengi wanasema Mammon ni pesa tu. Hapana, sio pesa tu. Mammon ni pia kile kitu unachokiabudu, kwamba kule kwa babu zako ulicho bado unakiendelea kukiabudu. Unakiabudu kiko kwamba ni kicha muhimu. Unajua kuna mwingine bado wewe ni Mkristo, umemfuata Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wako, lakini bado unapenda kuendelea kwenye yale matambiko ya kwenu. Wakikusema leta hela matambiko, unapeleka hela matambiko. Wakisema ni nini, wewe unahisi ni jambo la kawaida, ni vitu ni sawa, lakini sio sawa, ni unamkosea Mungu. Kwa sababu Mungu ni kama ni baba yako. Inamaanisha yule baba yako asili hajakataa Mungu kusema umsaidie, lakini kuna vile vitu vya asili lazima ukatane navyo, na ukiongea na wale ndugu zako wataweza kukuelewa. Hata babako, kama babako mzazi yuko hai au ametangulia mbele zake, haukataliwi kuabudu vitu, yani kwamba waliokufa, kwamba kwenda kuangalia, lakini usiwafanyie misa. Fanya yani kwamba kumkumbuka ni jambo la kawaida. Kusafisha sehemu yake alipolala ni sehemu ni vizuri kufanya, lakini sio kwamba unasema kwamba unakuwa tena ni kama kwenda kuabudu kwenye ile sehemu. Kwa sababu Mungu achangamani na mtu mwingine, kwa sababu alishasema kwamba kama baba aliondoka kwenda mbele za haki, ni atakuwa baba kwa wasiokuwa na baba. Kumbuka pia sasa tunarudi, kwa nini ninaposema kwamba nani baba yako? Kwa sababu baba yako ukiangalia sasa kwenye kitabu cha Gideoni anaambiwa sasa, kwa sababu Gideoni anasema kwa nini haya yote anatupata? Mungu jambo la kwanza akamwambia Gideoni, kabla sijakubariki, alimwambia nenda kwenu kule, baba yako ana madhabahu, ambao ni madhabahu ya nini? Ana miungu yake ambayo anaiabudu. Mungu akamwambia kwamba nenda kwanza kaliangushe lile dhabahu la nyumbani kwa baba yako. Kama bado huna nguvu ile ya kusema unataka kwenda kuangusha yale madhabahu nyumbani kwenu, lazima uanze kumuomba Mungu akuelekeze jinsi gani ya kuomba. Kwa sababu kwenye kila sehemu kuna ranki, yani kuna ranki ni nini? Wanasema ni nini? Ile kiwango, una nguvu cha kiwango gani cha kuweza kuangusha hizo madhabahu. Kwa sababu madhabahu zingine za nyumbani kwenu zimekaa, wanasemaje, ni madhabahu ya kale. Madhabahu ya kale, yani wewe umezaliwa, baba yako na babu yako amezaliwa nayo. Ndio maana pia kitabu cha Mungu anasema katika kitabu cha Kumbukumbu za Torati, anasema katika sura 5 mstari wa 9, anasema nitazikumbuka dhambi za baba zenu. Kwa kuanzia kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha 4. Ndio maana niliposoma kitabu cha Mathayo nimekuonyesha kwamba Yesu alitokea kizazi cha 14. Sasa wewe kwenu, wewe umezaliwa kwenye kizazi cha ngapi? Nakumbuka nilikuwa namshukuru Mungu kwamba katika upande wa baba na mama niliwahi kuwaona, yani bibi ya baba yetu na bibi ya mama yetu, yani mama yangu anamuita yeye ni bibi yake, kamzaa mama yake, na baba yangu naye pia ana bibi yake mzama. Yani ni wale watu waliishi muda mrefu na tuliweza kuwaona. Kwa hiyo nilipookoka, jambo la kwanza na Mungu aliponipaga Mathayo ya kwanza, nikaanza kufuatilia kwetu. Nikaanza kuuliza Mungu kwamba kwetu ndio nilipoanza kujua pia kwetu tumetoka kwenye ukoo wa machifu, tulikuwa tunaabudu nini, na vitu gani vya kufanya ili tuweze kutoka, kwamba kusema kwamba nikileta, kwa sababu kumbuka adui anakupeleka kwenye koti ya kila siku kukushtaki. Mshtaki anakushtaki kwa nini? Kwa sababu kule ulipotoka upande wa babako. Ukisoma Zaburi tena
ukisoma pia Zaburi, kojea niseme Zaburi ya 68 na 68 mstari wa 5, Mungu ambaye anasema kwamba atakuwa ni nini? Baba kwa wasiokuwa na baba. Na kwamba kama ukisema kwamba mimi sina mzazi, au mwingine utasema mimi mamangu, nilijikuta mamangu alinizaa, nimekulia kwa mama tu. Mara nyingi wazazi wetu wengine wanaona aibu kusema. Kwa nini? Inategemeana, anamjua mtoto wake, kwamba anajua mtoto wake nitakapomwambia jambo fulani. Ndio maana mwingine mzazi anadanganya, anasema babako alikufa. Alikufa sio kwa sababu alikufa, hapana, kwa sababu mama yako anakujua labda tabia zako. Unaweza kwenda ukamtukana yule mtu, au yule mtu alikuwa na familia, lakini sio kwamba Mungu aliweza kusababisha ukazaliwa hivyo. Kwa nini? Kasema katika kitabu cha Yeremia, anasema nalikujua kabla sijakuweka kwenye tumbo la mamako, na alikutakasa kwenye mataifa. Kwa hiyo inamaanisha kukuokoa wewe, sio kwamba alikosea, hakukosea. Wewe kuzaliwa kwamba hujamjua mzazi babako, sio kwamba Mungu alikosea, hapana. Kwamba Mungu anataka kukuonyesha kwamba nipo, mimi ni baba yako, na nilikuleta kwa kusudi. Na kama Mungu alikuleta kwa kusudi, na kama uko hai mpaka sasa hivi, inamaanisha Mungu anakusudi. Mama yako hakukosea. Tena pia ushukuru kwamba labda mama mwingine angeweza kukuua, angetoa mimba, lakini kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na wewe. Kama inavyosema Yeremia 29:11, inasema mimi sina, yani kwamba Mungu mawazo yake juu yako ni mema. Na kama mawazo yake ni mema, ndio maana akakuacha hai mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Mungu anapokuuliza nani ni baba yako, Mungu yuko yani yeye yuko pale kukuona kwamba yeye ni mzazi, ni baba na kwa sio kuwa na baba. Unaweza kusema mwingine kwamba niko, lakini mimi sielewani na babangu. Kwa sababu Biblia pia inasema katika zile amri zake 10 za Bwana, zinasema mheshimu babako na mamako ili upate kuwa na heri katika nchi aliyokuwekea wapi? Bwana. Mfano mwingine mkubwa sana, unajua Daudi aliandika Zaburi ya 51 kwamba nalizaliwa dhambini. Daudi kweli alizaliwa dhambini, kwa sababu hata ile siku aliyokuwa anakwenda kutiwa mafuta, Samueli anamuuliza Yese kwamba wewe huna mtoto mwingine? Yese akasema ninaye, lakini yuko wapi? Wapi? Yuko kwenye kufuga, yani is a shepherd, mchunga, anachunga wanyama. Samueli akasema hapa hatuwezi kukalika mpaka yule yule aliyekuwa kule mawindoni aje. Na wale kaka zake, ndio maana hata alipoenda kupeleka chakula kule, wale kaka zake wakawa wanamuuliza wewe unafuata nini huko? Kwa sababu walikuwa wanamjua Daudi siku zote yeye ni mchunga. Kwa nini? Kwa sababu yule Daudi alizaliwa, mamake alikuwa ni mistress wa mzee Yese, na mamake hakutoa ile siri kwamba huyu ni mtoto wa Yese, kwa sababu alikuwa wanasemaje, wanakwamba ni maid wa Yese. Na alivyopata mimba hakutoa ile siri. Ndio maana wanasema Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho. Hapana, alikuwa sio kwamba alikuwa ndio mtoto wa mwisho, lakini familia yake ilikuwa haimjui. Kwa hiyo saa nyingine kuna mzazi alizaa labda na mtu, lakini hajai kumwambia mtoto wake babako ni nani, ukoo wako ni nani. Na kama Mungu, wewe mamako hakuwahi kukuambia wewe umetoka kwenye ukoo gani, usije ukachukia. Sielewi kwa nini nasema hivi, ila nachojua kwamba Mungu anasema kwamba usije ukachukia, kwa sababu alijua ni kwa nini alikuleta kwa njia hiyo. Unakuta wewe labda wewe ndio mtoto wa nje, Mungu akakuokoa wewe kwanza. Kama naona Daudi alizaliwa nje, lakini Mungu hakumtumia wale watoto wengine wakubwa wa mke wa kwanza wa Yese. Alimtumia mtoto huyu wa nje ambaye ni nani? Ni Daudi, ambaye alizaa na kijakazi. Akamtumia kwamba Yesu atokee kwenye huo ukoo. Kumbuka pia
Mungu pia huyu alimtumia. Fikiria, Daudi kamuua Uria, akamchukulia mke wake na akazaa mtoto akamwita Solomoni, na Mungu akampa Solomoni ufalme. Akasema fimbo ya Daudi, yani hata kama Daudi alikosea, kwa sababu Mungu anasema Daudi ilikuwa what is the man of his own heart. Hebu fikiria, huyu ni yule mtoto ambaye alizaliwa, kwanza jambo la kwanza mamake alimzaa kwenye familia ya mtu wa pili, tena naye huyu kwa sababu Daudi halikuwa hajajitenga na ile roho, naye tena huku akachukua mke wa mtu. Kumbuka huyu alizaliwa nje, na huku akachukua tena mke wa mtu akazaa naye nje. Kwa hiyo Mungu akaona kwamba halikuwa atazame, as long as wewe unamjua Yesu Kristo na umempokea Yesu Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wako, unaweza ukarudi na ukaomba toba na rehema. Mungu kwa sababu amesema kisogelee kiti changu cha rehema. Come in the throne of grace boldly, yani njoo, yani boldly, yani njoo kwa ujasiri, ukiomba kwamba useme kweli, Mungu, nimezaliwa mimi kwenye dhambi, nimejikuta niko hapa, lakini wewe unazijua njia zangu. Leo naomba nionyeshe, nijue ule ukoo niliotokea, kwa sababu kuna mwingine umetoka kwenye ukoo ambao uuaji ni mwingi. Umeokoka lakini unaanza kujishangaa, unapenda mawazo yako saa zote ni kwenda kuua. Kwa nini? Kwa sababu kwenye huo ukoo kwenu kuna uuaji mwingi. Na usiweze kumchukia yule mama aliyekuleta. Daudi kwa sababu angemchukia mama yake, kumwambia kwamba we mama, angalia siku zote nimekaa mimi hawa familia ya Yese wananizarau, wengine angalia watoto wake wale wakubwa wote wako kule, wako jeshini, lakini mimi nimewekwa porini na nalinda kondoo. Lakini katika kulinda kwake kule kondoo, Mungu akamtumia yule akamleta, akamwenda kumwelezea mfalme Sauli. Akamwambia mimi ninalinda kondoo wa babangu. Mimi ninalinda kondoo wa babangu. Mbweha akija kufata vile watoto wa kondoo, mimi ninapigana naye. Mungu akamchukua yule na akamweka mbele. Na wale kaka zake hawajai kusikika. Lakini Mungu aliweza kumweka, akamchukua huyu mtoto wa nje, akamweka ndani. Maana njia zake yani njia za Bwana zina yeye mwenyewe. Kwa sababu kama wewe mwanadamu, kwa sababu watu wengi unakuta anaona aibu kusema kwamba unakuta mwingine anasema naomba, sio kama na muofendi mtu yoyote, sijui kwa nini maneno yanatoka hayo mdomoni. Unakuta mwingine mama yako alizaa kwa sababu alikuwa ni malaya, wakuwa kujiuza. Mungu alikuwa na sababu yake, hata kama ni shetani adui alimpeleka katika hizo njia. Lakini Mungu anataka kwamba yule katika ile adui, Mungu anajua kwenye ile familia aliyofanyia kwenye hiyo njia huyu mtoto, au kuna mwingine mtoto ulikataliwa. Lakini Mungu anasema hapana, sijakukataa. Kwa mwanadamu amekukataa. Napenda sana hili neno kwa sababu liko katika Wakorintho wa kwanza, inasemaje? I love this word. It says God, he took the foolish of the world to confine the wise. Unajua kachukua, yani I don't know what to speak in I don't know what to put in I don't know, yani kwa Kiswahili msinisamee. Yes, lugha yangu ni Kiswahili, lakini mambo mengi nimejifunza kwa Kizungu. Inasema is the first Corinthian, inasema God he take the foolish of the world to confine the wise. Yani wewe ukijifanya unajua, lakini Mungu kachukua ule ujinga, wale ambayo mtu anakiona ni kijinga, lakini Mungu akakileta kuwaonyesha kwamba nyie mliokuwa mnajua zaidi nitakitumia hichi zaidi. Kwa hiyo usije ukasema kwamba mimi nilizaliwa mamangu alikuwa malaya, mamangu alikuwa anajiuza. Leo hii nani atanisikiliza? Kumbuka bibi yake na Yesu kwenye ukisoma hicho kitabu cha Mathayo chote, Rahabu alikuwa malaya ambao alikuwa anamjua Yeriko nzima. Mungu
Mungu amemtumia Rahabu kumleta Yesu Kristo. Leo hii tuko ndo bibi yetu Rahabu. Ukisema mimi babu yangu alikuwa muongo, babu yako alikuwa muongo. Hakuna mtu mwingine ambaye, Yakobo ambaye ndio leo tumetokea lile taifa la Israeli, alikuwa muongo, na alikuwa muongo na nini, muongo na mwizi. Aliiba urithi wa kaka yake. Kwa hiyo usije kwenye huo ukoo wote. Ndio maana nimekusomea kuanzia hiyo Mathayo 1 kuanzia mstari wa 1 mpaka 18. Ni vizazi 14 vimepita. Katika hivyo vizazi 14 ndio maana Yesu akafanya nini? Akaja akaivunja hiyo laana katika hivyo vizazi vyote. Kwa hiyo inamaanisha katika huo mapito yako, angalia kwa nini kinakuwa hivi. Unakuta mwingine unasema kwamba ndoa haikai. Umeolewa, unaweza kujikuta mume wa kwanza mpaka wa 3 au wa 4. Lakini sio tatizo, sio ni nyinyi, hapana. Kunaweza kuwa tatizo nyumbani kwenu. Kuna mtu aliwahi kumwahidi mtu ndoa, asikaja yule mtu asiolewe naye, akailaani, akasema wewe na uzao wako wote mtakao upata, watoto wako labda hawatoolewa au hawatokaa kwenye ndoa. Kwa hiyo kuna zile maneno mtu anakulaani, lakini ukiangalia leo hii tuna msalaba, leo hii tuna roho wa Mungu, leo hii tuna damu ya Yesu, tuna neno lake. Yani unaweza kulifuta as long as ukajua wewe umetoka kwenye ukoo wa aina gani. Baba yako, katika upande wa baba yako mnafanyaga ni nini? Walikuwa wanaabudu nini? Unaweza kusema kwamba kwa sisi kwenye upande wa baba yangu ulikuwa ni mzuri sana. Mungu katika hii yote, katika hivi vitabu vyote unavyosoma, haiko yani kwamba wanaonyesha tu kwamba Rahabu alikuwa, lakini wanaoelezea wote ni baba. Mungu yani ukisoma Biblia kwamba zaidi unaweza kusema tu zaidi kwamba mtu ambaye hajulikani wanasemaje, Elisha the Tishbite, kwa sababu yule ndio alitoka kwenye wanamsema kwenye kutokana na kabila lake. Lakini wewe umewahi kujikaa ukatafakari, ukajiwekea kamkutano, ukasema ngojea leo niweze kufanya nini? Niweke kamkutano, nianze kuangalia upande wa babangu tumetoka ni nini? Kwa sababu wewe kama wewe ni mtoto wa kiume, unakwenda kwenye familia nyingine. Je, upande wa babangu wana matatizo gani? Wana matatizo ya moyo, wana matatizo ya akili, wana matatizo ya sukari, wana aina gani ya magonjwa, ili nisiweze kumpelekea mtu mwingine. Unaweza kusema kwamba tuko sawa, lakini upande ule wa babako kwamba ndio labda watu wana matatizo ya akili, kwana wana msimu, watu wanasemaga kuna yani kwamba kuna msongamano wa mawazo, kuna msongamano labda kwamba ule wa msimu, kichacha msimu. Umewahi kukaa ukajiuliza katika hii nawezaje kukata huu mwendelezo? Kwa sababu adui anaangalia ule upande wa babako. Kwa sababu wale watoto wanazaliwa, kuna wengine kwamba sio kwamba, kuna wengine watu tu alilaani kwamba familia, akasema kwamba watu wa familia hii, watu wa jamii hii hawatozaa. Kuna wengine wamewekewa tu kwamba hamna kuzaa watoto wa kiume. Wakifika watoto, mwanamke labda ana mimba kutaka kuzaa mtoto wa kiume, mwanamke anakufa. Na mimi naijua kuna familia kwamba lazima mtu aoe ndoa ya pili. Kwa nini? Mke wake wa kwanza lazima afe, afu lazima aoe mke wa pili. Sasa kuna mtu alikuwa anagombana, nikamwambia huyu yani achane mambo ya kugombana, kwamba ajue kwamba anapogombana kwenye familia mume wake yeye kwamba yeye ndo mke wa kwanza, asije akajikuta yeye anaondoka ile mali wanayogombania akajikuta mke wa pili ndo anakula ile mali. Kwa sababu kuna hiyo ni upande wa nani? Upande wa mume wake ambaye ni yani kwamba mume wake kama asiposhughulikia upande wa baba yake, hiyo ndio inavyoendelea. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho wameandikiwa kwamba huyu lazima mtu aoe upande mara ya pili. Sasa wewe upande wa babako, kwamba wengine ndio wanasema kwamba hiyo inatoka wewe upande wa babako umeuangalia wanafanyaga nini? Wanaabudu nini? Babako alikuwa anaabudu nini? Hata kama alikuwa yuko hai,
kaa siku moja mwambie Mungu, nipe neema ya kuweza kukaa na mzazi wangu na kuanza kumuuliza maswali. Sawa baba, nyie kwenu walikuwa naabudu nini? Walikuwa wanafanya nini? Kwa sababu kuna watu kwamba kuna kabila ndio tunaowacheka kila siku wenzetu, lakini at least wenzetu kwamba wanaoenda kwao tunasema wanaenda kuhesabiwa, lakini sio kwa sababu wanaenda kuhesabiwa, hapana, kwa sababu wana mila zao. Huko lazima wakazifanye. Haukataliwi kufanya mila yako, lakini kwamba ujue kwamba utakapoingia kwenye ufalme wa Bwana, ile mila yako ndio itakayokupinga, sio shetani. Shetani kwa sababu kwamba ana maagano na yale kule kwenu. Kama hutojitenga nayo, utaenda nayo na atakusumbua. Ndio pale tunasema mshtaka na kushtaki, kwa sababu mshtaka hawezi kukushtaki tu. Hilo ni somo lingine nitafundisha siku nyingine, kwa nini mshtaka na kushtaki. Kwa hiyo nakuuliza wewe kwamba ukitaka kumjua baba yako, umewahi kukaa ukajitia ukajiweka kimkutano ukasema mimi sina baba? Hapana, baba unaye ambaye ni Mungu, lakini kuna zile tabia za kwenu. Mwingine unaweza kusema sawa, mama yangu alibakwa, Mungu unarudi kwake, unasema mimi Mungu mama yangu alibakwa, lakini atakwambia mimi ni babako. Unamuuliza cha nini? Je, nifanyeje? Na atakuonyesha jinsi gani ya kujitenga na ile roho, kwa sababu kuna roho zingine zinawatesa watu kutokana na hiyo. Sio kwamba yeye alipenda. Kuna mwingine unajikuta kwamba mlango uko wazi. Kwa nini? wa ulevi. Unaweza kujikuta kwamba isiweze kukusumbua wewe sasa hivi, wewe isiweze kukusumbua, lakini ikasumbua watoto wako. Kuna tabia zingine ndio kwa nini unaweza kusema kwetu sisi hizo tabia hakuna. Kuna adui ana tabia moja, wewe utaipuuzia, utasema hapana, hii haiwezi kutokea kwetu, lakini ikakuruka wewe, ikapata watoto wako. Unajua wakati ukisoma tena neno la Bwana, Yakobo alivyotoka akaenda kuoa kwa Labani. Kwa sababu gani? Mamake alimwambia nenda ukaoe kule kwa mjomba wako. Kumbuka ile ni familia moja. Yakobo alivyoenda kuoa kwa Labani, akaenda akaoa nani? Alivyoenda kwa mjomba wake akawa yeye zaidi alikuwa anamtaka yule mdogo wake nani? Alikuwa anamtaka Lia. Kitu kama hicho. Lakini Yakobo hakujua yule mwanamke aliyekuwa anampenda alikuwa akiabudu miungu ya babake. Alimwambieni kwamba alikuwa ajui miungu mingine. Na wakati Yakobo anavyosema Labani alivyokuwa anamkimbiza, akasema na yule aliyeiba hiyo miungu na afi. Hakujua yule anayempenda ndio aliyeiba ile miungu, na hakujua kwamba yule mwanamke bado alikuwa anaabudu miungu ya babake. Na alipokufa Yakobo, neno la Bwana linasema, unajua kumbuka alivyokufa yule mama wa kina Joseph, alimzika njiani. Lakini alivyokufa yule mkubwa ambaye alikuwa hapendwi, akaenda kumzika kule Abrahamu alipozikwa naye. Akalala na yule mke wake wa kwanza ambaye alikuwa akimchukia. Yule alikuwa anampenda, alimwachia njiani. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo alikuwa anaabudu miungu ya babake nani? Isaac. Lakini alimuattract kwa sababu hakuweza, yeye alikuwa anamwabudu Mungu wa babake, lakini alimuattract mwanamke ambaye alikuwa anaabudu miungu ya babu yake ambaye ni nini? Mzee Tera. Kwa hiyo inaweza kukuta wewe ukawa sawa, lakini kuna ile roho ambayo itamuattract yule mtu alikuwa anaabudu miungu ya kwenu, ya babu yako. Hiyo wewe utafikiri kwamba mimi nimeyepa. Hujayepa. Ile miungu ya babu yako inaweza ikaja ikakuattract. Tunaita nini? Kuna ile tunaita madhabahu ya msimu. Yale madhabahu ya msimu, unapotaka kuoa au umetaka kuolewa, uta-attract ile miungu iliyokuwa nyumbani kwenu. Kwa sababu wewe umeokoka, lakini kwamba hujaweza kuzinyamazisha zile sauti za kule upande wa babako au upande wa mamako, lazima zitakufuata. Hapa tunaongelea lakini upande wa baba. Kwa mtoto wa mwanamume unayetaka kwenda kuoa,
unaweza kwenda kuwa unajiuliza kwa nini una attract yule mtu mwenye miungu ya nyumbani kwenu, wewe mwenyewe hujui. Unaweza kusema wote sisi ni walokole, wote tumeokoka pamoja. Hapana, kuna vitu sauti zingine kama hujazinyamazisha, zile sauti zitakuwa zinamuita yule mtu aje nyumba, yani ingie ili mlango ufunguke, aendelee kuwa na wewe katika ile miungu. Kwa hiyo ili neno nilipokuwa nataka kufundisha, yani imekuwa ni msongamano mkubwa, yani mvutano, mpaka nikawa nasema Mungu lazima niweze kuomba kujua kwamba kuna ile sauti nyingine nyumbani kwetu nao labda ambazo sijazinyamazisha, kwa sababu kama sauti zingine hujazinyamazisha lazima zitainuka ziweze kupinga kile kitu unachotaka kukiongea. Sasa kama una muda na wakati, kaa ukafikiria, chukua, soma kitabu tena cha Mathayo 1 mstari wa 1 mpaka 18. Angalia, ukisoma tena kingine, sasa angalia tena wapi pengine. Ukisoma nyingine katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 43 mpaka 46. Hii inasema kwamba siku ya pili yake ilitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Umeona? 44. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamuona Nathaniel, akamwambia, tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathaniel akamjibu, Nazareti? Akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Kuna watu familia zako, yani ukitajwa tu ukoo wa babako, watu wanauliza kuna jema kutoka katika huo ukoo linatokea. Yani kwamba kiasi cha kwamba ukoo umezaraulika. Unaweza kukuta hapa ukoo wenu ni kwamba kuna walevi, ukoo wenu yani kwamba kuna wavuta, yani kuna walevi, alafu kuna wachawi, kuna waganga, yani kuna kila aina ya watu kwenye huo ukoo wenu. Yani ukoo wenu ule ni ugomvi. Unajua kuna ule ukoo unaambia jamani, mkiendaga kwenye shughuli ya kwa kina fulani, yani ule tu mtu akishakunywa bia moja, kwa sababu umezoea kunywa pombe za kienyeji, kwa hiyo kanywa bia tu, matoko yake ataleta ugomvi mfano hakuna. Katika huo ukoo labda unaweza kukuta kuna mtu yani unajua kuna kila ukoo kuna baba mdogo mmoja mkorofi, au kuna baba mkubwa mkorofi, au kuna shangazi mkorofi. Hakuna ukoo usiokuwa na watu kama hao. Yani kwamba ukoo kuna wale unaogopa hata kuwaalika. Au unaweza kukuta kwamba kuna mtu mwingine umeenda tu umeolewa umeoa au umeolewa kwenye familia. Tabia yako wewe ya kwenu, kwa sababu ni ugomvi, unaleta mpaka kwenye familia ya watu wengine, uleta ugomvi. Mara nyingi wewe kwamba unaoleta ugomvi kwenye familia za watu ulizokuta zimetulia, kwenu kuna hiyo roho ya ugomvi. Kwa hiyo lazima wewe uanze kujichunguza wewe mwenyewe. Mimi ukoo wetu ni wakina nani? Ukoo wetu ulikuwa unatakiwa kufanya nini? Ukoo wetu Mungu alileta, kwa sababu Mungu hakuleta ukoo wa ugomvi. Ndio maana akatuachia neno lake na akatupa damu yake ya Yesu Kristo. Hapo Filipo anamuuliza, hivi kuna jema kweli linaweza likatokea Nazareti? Hebu pata picha, weka katika ukoo wako. Yani ukoo wako kina fulani, hivi kweli kwa kina hao watu wanaweza katokea hivyo? Lakini kuna Mungu aketie pali pa juu. Anasema kwenye huo ukoo upo, lakini kulikuwa kumeingia mtu alifungua mlango. Labda babu wa mababu alitoana na agano. Kwa hiyo lile agano Mungu anasema kwamba nitakumbuka mpaka kizazi cha 4 maovu yenu. Kinasema katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 5. Nitakumbuka kuanzia kizazi cha kwanza mpaka cha 4. Wewe unajijua uko kwenye kizazi cha ngapi? Lazima ujue kwamba Mungu nimefika wakati sasa. Hakuna sio kwamba ni nini. Kuna vitu vingine tunajichelewesha wenyewe.
kwamba Mungu anasema wakati wa Mungu. Hapana, hakuna wakati wa Mungu. Ni shetani anakudanganya kusema wakati wa Mungu. Mungu anakuambia sasa hivi ndio saa ni saa hii. Usichelewe, kwa sababu ukichelewa saa hizi kwamba ninachotaka kutakuchukua muda na mwingine kuja kuchukua kwamba kutoka kwenye hizi situation. Safisha, kwa sababu kama vile wewe mwanadamu unasafisha nyumba yako kila siku, safisha pia ukoo wako kila mara. Sio wakati mmoja. Mara nyingi mimi nasema na upenda kweli, mimi naipenda familia yangu upande zote mbili. Napenda upande wa mama na upande wa baba. Kwa nini? Kwa sababu zimenionyesha kwamba kuna yule Mungu aliye hai kweli na anafanya kazi. Kwa hiyo ukiwa na matendo yako, wewe fanya matendo yako, lakini ninachojua kuna siku, kwa sababu neno lake linasema kila ndimi na kila goti litasema Yesu ni Bwana. Ninawapa tu muda. Na usimlazimishe mtu. Jua wewe mwenyewe, kwa sababu atakapokuona wewe matendo yako. Hata kwamba unaweza kwamba matendo yako, yani kwamba bado kuna mwingine anakuambia unajua kuna wale watu, napenda sana Mtume Paulo anaposema, walikuwa wanamwambia kwamba anakataa kwamba anasema neno lake kwamba linasemaje, mimi sijamtendea mtu yoyote uovu. Na wakati tunasoma kwamba Paulo alikuwa muuaji, lakini anakuandikia kwamba yeye hajawahi kumtendea mtu maovu. Sasa wewe kwa kuniangalia kwako, wewe angalia unavyojua, kukujaje wewe jaji vile unavyojua, lakini mimi ninachojua Mungu yuko hai na Mungu ananiongoza na Mungu ndo anayenituma. Na wewe lazima uangalie, soma Mathayo. Angalia kuna Rahabu, kuna yule aliyezaliwa, yani kuna kila aina mtu, kuna kila yule aliyekuwa, yani wote. Ukisema kwetu sisi wachawi sana, yuko Tera ambaye ni babake na Abrahamu. Alikuwa ni kwa mpaka Mungu ndo maana alimtoa Abrahamu kwao. Kwa nini? Kwa sababu babake alikuwa na miungu mingi sana. Kaona huyu Abrahamu atachanganyikiwa. Utasema kwetu mimi nimezaa na ndugu yangu. Hata Abrahamu Sera alikuwa ni mwanae pia. Pia alikuwa ni dada yake. Hata pia alikuwa yani ukisoma ile Mathayo yote, hapo katika kila mtu na familia yake vitu hapo upo. Kuna watu unasema tabia ya kwetu sisi huko hivi na hivi. Ukisoma ile wale ndo maana mpaka kizazi cha kizazi cha 14 Mungu anasema nitakifanya nini? Nimekuja kukibadilisha. Nimekuja kuvunja hiyo laana. Kama uwezi wewe mwenyewe, kaa chini, tafuta kalamu na karatasi. Anza kuangalia kwetu kuna matatizo aina gani. Rudi kwenye msalaba. Umwambie Mungu, ili ni kwetu kwa nini? Ili ndio hili, kwa sababu mshtaka anatushtaki kwa hili. Kuna mtu alifungua mlango. Daudi aliandika Zaburi 51, na alizaliwa kwa dhambi. Nimezaliwa dhambini. Na ni kweli. Mamake alikuwa mistress wa Yese. Sio mke, mistress. Na alinyamaza. Zama hizo walikuwa watu wanafanya nini? Wanapigwa mawe mpaka kufa. Lakini mamake Daudi, hujawahi kumuona aliandikwa kwenye Biblia? Hapana. Alinyamaza. Na angeruhusu kwamba angemtaja babake Daudi, inamaanisha kwamba angekuwa ameuawa. Jambo la kwanza, akachukua mume wa mtu. La pili, enzi hizo umezaa nje, out of what? Wedlock. But Mungu akamspare Daudi. Akasema wewe nitakutumia. Fimbo yako ya Daudi itakuwa ni fimbo ya enzi. Umeo? Na ukiangalia kwamba hata yule nani yule mke, Mungu akasema nitatoa kwenye familia ya Yuda. Hata yule aliyekuwa anachukiwa, mtoto wake ndo Mungu akamtumia. Kwa hiyo usije ukasema kwamba mimi nimezaliwa mamangu alikuwa anipendi, babangu alikuwa anipendi. Mungu anakupenda. Ni baba kwa wasiokuwa na baba, hata kwamba baba ni rafiki kwa wasiokuwa na marafiki. Unasema mimi sielewani na babangu, Mungu yupo, ni baba. Usiangalie kwamba hii sijasema baba wa kiroho, hapana. Huyu ni baba wa kawaida, familia na ukoo uliotokea.
Ni ndio maana nikakusomea majina kwamba wanasema huyu alimzaa huyu, huyu alimzaa huyu, huyu alimzaa huyu, huyu alimzaa huyu, huyu alimzaa huyu. Kwa hiyo wewe ujiweke na wewe Mungu, wewe umetokea kwenye ukoo wa aina gani? Leo hii Bwana anakuhitaji ili aweze kukutumia. Hata kama ulikaa ukakata tamaa, usikae na uchungu moyoni mwako. Usikae na huzuni ukasema na mimi bora kama babangu angekuepo labda angenisaidia. Mungu ni baba yako. Njoo kwake. Amesema njooni kwangu nyote nyinyi msumbukao na mnaolemewa na mizigo. Njoo kwake. Yeye ni baba kwa wasiokuwa na baba. Soma Zaburi. Ninachosema Zaburi ni ngapi? Zaburi 68 mstari wa 5 na Kumbukumbu za Torati 10 mpaka 18, sura ya 10 na 18. Yeye ni baba kwa wasiokuwa na baba. Usiseme moyo wako ukapondeka. Ni baba na ni tena atakupa amani na atakupa pumziko. Njoo kwake. Nakwenda kukuongoza sala ya toba. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda mimi mwenyewe. Kuanzia leo naomba uniokoe. Unipe nguvu ya kushinda dhambi. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Zifute dhambi zangu zote kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamini nimeokoka kuanzia leo. Baba, ninasema asante kwa watoto wako wale waliokuweza kukufuata, ukawalinde na kuwaongoza katika jina la mwanao Yesu Kristo Mnazareti, mwana Mungu aliye hai. Amina. Na tutakwenda kuomba. Nitakwenda pia kupini hii sala ya toba. Nitaandika kwenye description, nitaipini kwenye comment. Na ukiwa na tatizo niandikie email and then nitakuombea. Na ukiwa unahitaji lolote nitakuombea. Na ukiwa na maswali niulize, usiache kuuliza kwa sababu kila siku ni siku sehemu za kujifunza. Na kwenda kuomba ili Mungu aweze kufungua fahamu yako na kuweza kumjua ukoo wako ulipo. Maana Mungu ni Mungu wa kuokoa na nilisema na kuponya. Kwa sababu kuna mwingine tumeumizwa kwenye familia zetu. Kwa nini? Kwa sababu baba alikukataa na mama akakudanganya, labda ukasikia ukweli babako. Kuna mwingine mpaka sasa hivi unaogopa kumuuliza mama yako baba yako ni nani. Na kuombea Mungu akupe neema na nguvu na ujasiri. Siku ikikaa moyoni mwako, usimtukane mzazi wako, muulize kwa upendo. Na kama unataka kumjua kweli huyo mzazi mwingine, ili usikae na machungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante. Ninasema asante tena katika somo hili. Ninasema asante kwa upendo wako, ninasema asante kwa rehema zako. Wewe ni Mungu, Mungu mwenye upendo. Mungu ni Mungu mwenye kuponya. Mungu ni Mungu mwenye kufungua. Maana wewe ufunua ili kuokoa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ukamguse kila atakayeweza kusikiliza na ukamguse kwa yule aliyepoteza mzazi. Maana umesema wewe ni baba kwa wasiokuwa na baba, kama kilivyosema katika Zaburi 68 mstari wa 5. Baba, umesema wewe utakuwa ni baba kwa wasiokuwa na baba, na umesema usiwaonee wale waliokuwa wajane. Baba, nasema asante kwa kuwa unakwenda kuwaponya wale wote waliopondeka moyo. Utakwenda kuwaponya wale wasiojua wazazi wao, ila wewe ni baba kwao. Baba, ninasema asante tena na tena. Nasema kwamba kila mwenye kusikia, mwenye uchungu, ukatoe ule uchungu wake katika roho. Yule alikuwa na mawazo kusema sitaki kumjua babangu, Baba ukaponye, kama ilivyosema katika kitabu chako cha Ezekieli kuwa utaponya, utabadilisha kila mioyo iliyokuwa la jiwe, utaliweka kuwa roho moyo wa nyama. Baba, ninaomba kila malaika unayefunua ukawafunulie, malaika unayerejesha ukarejeshe yule mzazi aliyepotea, yule mzazi aliyekana,
Yule mzazi, kuna wale wazazi ambao waliowakana watoto wao na maisha yao hayaendi sawa. Baba ukawarehemu, maana yule mzazi aliyepoteza miaka na miaka kwenda kumwangalia mtoto wake, Baba akajitia laana, pia msamehe, kwani wewe ni Mungu wa msamaha na Mungu wa mwanzo mpya. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana Mungu aliye hai, leta damu yako ikaanze kusaka kila aliyepotea. Leta damu yako ikapite kwenye anga, ikapite kwenye ardhi, ikapite kwenye mioyo ya wanadamu. Kwa nini? Mungu, wewe wajua wao wazazi walipo. Maana kuna kila mtoto anayelala usiku na machungu kusema si mjui baba, lakini ninachojua kwamba wewe ni baba kwa wasiokuwa na baba. Kwa mamlaka jina la Yesu Baba, ninasema asante. Ninasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema. Wewe Mungu wenye upendo. Wewe Mungu wenye huruma. Wewe Mungu wa pumziko. Baba, ukawape pumziko wale waliolemewa. Ukawape wale waliokuwa pia ni mababa kwa sababu hawakujua baba zao wanawafanyia watoto wao maovu. Ukawape upendo ili waweze kupenda watoto wao, kwa sababu wewe Mungu ni upendo. Kuna wale wanaosema nachukia wanaume kwa sababu babangu alinikataa. Ukawaponye mioyo yao, ukawagange mioyo yao, ukagange nafsi zao, ukagange kila wanachokijua Baba, ukatoe yale machungu katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana Mungu. Hata mzazi yule aliyepotea akasema sitaki, ni mwanamke alijikatisha ili niweze, akajipatisha mimba ili nimuoe, ukamsamehe pia. Ukawatokeze kule kokote walipo, kwa sababu taifa lililoumia haliwezi kwenda mbele. Waliokuwa na machungu hawezi kusonga mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana Mungu aliye hai, ninasema asante na kuamini yote yametendeka, na amina. Nasema asante kwa kunisikiliza. Usiache kushare na mwenzako, usiache kulike, usiache kusubscribe. Nawapenda na Yesu Kristo nawapenda zaidi. Katika jina lake tuwe na furaha na amani na upendo, kwa sababu Mungu ni upendo. Karibu tena Cornerstone Ministry. Mimi ni Prophetess Edith Bernard. Nasema asante kwa kunisikiliza, na amina.